Hey, anaongea mingi sana we. Yeah. Hatuwezi endana. Nisha mpima, hatuwezi endana. Kama nilikukosea, I'm sorry. Mi siku muhida, alikuwa nataka tu tucheze. Kufanya nini? Alikuwa nataka tucheze na ye match, but nikamwambia kuja ni support. Akaanza kusema ataleta lion, nini. Mm. Ya. Aku kuletea? Ya, kuleta. Eh, kwa nini tena kuleta? Isindi. Hello guys, it's your girl Pesha Setters. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so you don't miss any time I post a new video. You know I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to like and leave a comment in the comment section. Mimi nitakula pesa za Rosso kwa kaburi huko nikisha kufa kama chira. Hmm? Ndiyo atanichangia. Lakini kama niko wai, I don't think kama Rosso atanilocate one day. He will never locate me. Rosso sio pepo. Guys, tukutani usiku. Tukutani usiku. Eh, mi pesa za Rosso. Eh, nataka kunini nyako. Nataka kujaribu kupost nyako kama naeza kubali. Nyako at least. Nyako at least, guys. Acha tu nijaribu. Nataka kujaribu nyako kama naeza kubali. Nimemuinvite. Atakubali ku. Nataka tu kukusalimia. Eh. Mambo presda. Poa. Umekasirika na mimi? Sijakasirika. Mimi nilidhani hata ulini cut off. Because of why? Ile siku ya game. Eh, wewe nilikuitia game unaenda kuniitia sijui Kanyari. Hapana, mimi nilikuwa tu live Kanyari akaniko host. Siku mwenda. Eh, sina msikia. Ati leo tunakuja. Naleta lion. Nikasema, "Oh." Wewe utaleta tu lion lakini bila mimi. Huyo Kanyari anaongeanga tu mingi hivyo. Eh, hey, anaongea mingi sana we. Yeah. Hatuwezi endana. Nisha mpima, sorry, hatuwezi endana. Kama nilikukosea, I'm sorry. Mi siku muhida, alikuwa nataka tu tucheze. Kufanya nini? Alikuwa nataka tucheze na ye match, but nikamwambia kuja ni support. Akaanza kusema ataleta lion, nini. Mm. Ya. Aku kuletea? Ya, kuleta. Eh, kwa nini tena kuleta? Isindi. Najaribu kupikia watoi wangu hapa. Ya, wanawaruzi miaribika zote. Aya, weyawa. Lakini, oh, President, you look young today. Kendo. Yeah, you look young. Sindi, usha tutengeneza pesa ngapi this man? Sindi. Yes. Sindi, nimekaukiwa, umetengeneza ngapi this month? Ati hizo waruzi meharibika. Hii mwezi imekauka. Hey. Imekauka kama kwangu hapa. Hey, imekauka sana. Ushapata ngapi? Ya mbre, ya. Iyo misi yo pesa, coins. Hii mwezi. Coins hawaizi jua ni pesa ngapi, hawaizi jua. Coins ni kama 400. Thousand. Yo.
Nani unasema ume nini? Kumekauka. Kumekauka. Hey, mimi sijanusa hata 100. Siunigawie, nitumie Lion. Nitakutumia tu sijali. Usijali. Guys, sijasema nimepata 500,000 Kenya shillings jamani. Ni coins. Hiyo ni means. Mimi sijafika huko. This month, I don't know what's wrong. I think this is going to be the worst month for me this year. I thought April kulikuwa kumekauka, lakini we, hii July, July is Julying. Hii mwezi ni mzuri, Presda. Kwako. Hapana, una hustle tu. Unajua mi hata nikipata kidogo niko na tu na mtoto mmoja. Wewe uko na watoto wengi. Ndio maana unaona ni kadogo. Lakini mimi huwa nikipata nasema. So I have no reason kusema jula ni kubaya na niko na pesa. Hii month sijapata kitu. So far. Hii month kumekauka. Hii month nimenategemea pesa za subscription. Ambia watu wa subscribe. Hii month nategemea pesa za subscription. Ndiyo mwezi meanza. We are in the second week. Si ni wiki ya pili. Yeah. Yeye hucheza games. Mi games siwezani. Iyo tap-tap the screen. 10 hours. Kuanzia saa 4 mpaka 5. Wewe? Usiku. Lakini imeshinda kuuza kuma. Presda imeshinda. Imeshinda kuuza kuma. Yeah. Iyo maneno inaniaibisha jamani. Sindi uko na official match kesho? Wednesday. Hey, I wish you well. Mi sina lolote ningekuletea, lakini sahi niko broke. Alafu ninahama, kuna vitu ninafanya. Ninakuja Kenya, pesa unge. Pesa ya Lion hakuna. Yeah, I'm coming. Weka official match. Weka official match mwezi tukusupport. Nani mimi? Hapana, mimi niko na birthday August. Niko na birthday August. Mwanzo wa August, so hakuna haja ya kuweka game. Sawa, tutakuja. Sasa ulikuwa unasemaje, Shinji? Aki leo niliamka mapema, saa 10, nilikuwa nishaamka. Nilikuwa nakuambia tunaweza cheza kidogo ama uko busy. Ya, nilijua tu ni game imekuleta. Si hiyo ndio siku hizi ni kazi yangu. Kama niliacha ile ingine, ni hiyo tu. Ambia pigia Kanyari ya kulete sasa Lion. Yawa. Kanyari ni pastor tu. Ujaenda ni kanisa yake? Bado. Unapanga kuenda lini? Sasa ukianza game saa hii, unamaliza saa ngapi? Nikianza game saa hii, namaliza karibu saa 1. Bende ni pumzike hadi saa 5. Mimi huwa ninabahatisha gifts. Hiyo story ya game ilinishindanga. Unless ukuja hivi vile umekuja sasa.
Tunacheza best of three. Ndiyo nitachanga mshao watu wangu. Tuko few by the way. Tuko only 500. Wamekata kushare live. Sawa. Umewahi kula chumvi? Chumvi aje? Wacha tucheze ndio ukule chumvi leo. Kiminyako. Lazima Cindy akule chumvi. Na lazima aoge. Na maji baridi. Ati deoge. Adema. Oh, nisai kula. Yanyako, mimi naweza kukupea dea gai. New watu, tap the screen. Ati unaweza nipatia nini? Wewe unaweza kula chumvi. Wewe unakula chumvi. New watu, tap hey, screen. Yo. Hey, ya, wanatukofiu, tutaweza kweli. Tap the screen. Alafu waru zangu zote zimeharibika. Lazima niende sokoni. Nikanunue waru. Stop and roses. Ati singe ameweka president naoga. Inaweza kuwa history. History guys and government. Guys, stop and roses. Hey. Mikael, you call taxi. I don't know how you will come back. Yeah, you call taxi. Me, I'm not going out. I am very lazy today. I'm not doing well. Guys, hi! Unajua nimesahau ati tunacheza? Three times prepare. Nimesahau. 13 roses. One rose. 13 roses. One rose everyone. There's one rose kila mtu guys. 13. Thank you guys. Thank you. 13. Dankeschön. Aya, three gifting points. Msiwache nikule chumvi. Nishamwambia na nataka kule chumvi. Times 3 guys. Anything. Yeah, tushafika. Twende nalo. Anything times 3. Anything, yawa, kwadwa jamu chumbi. Anything, guys. Well, nitumieni well. Well, twende nalo, well. Guys, times three. Ruth, thank you so much. Guys, times three, guys. Times three, guys. Bado tunaeza. Bado inawezekana. Yeah. I've not given up. Aki nani usiseme nikule chumvi. Ni watu jikazini. Kawel. Kamanigan. Watu wanataka nikule chumvi ya ukweli. Aki waru zangu zote zimeharibika. I have to go to the market. Kawel guys, Kamanigan. Tap, guys. Becky B, thank you. Kawel, mtu anirushie Kawel, guys. Mtu anisnipee. Munisnipee, tafadhali. Guys, please. Hadi, brother, pulize balloon. Hey, yawa. Balloon, mtu anapulizaje? Hey, guys, muni snipia. I don't know how people do it. Enhance. Unaenda enhance effect. Hey, alafu naona huyu mtu amekaba. She is going to win. Snipe, guys, snipe. Hey, yeah, wa team Gugu. Guys, snipe. Team Gugu. Guys, tungeni snipe.
Mama, we can go from here. Wie bitte? Thank you, Black. Ne, ich kaufe auch keins. Hier ist Wasser. Nimm das. Snipe, guys. Mach richtig so. Snipe. Na hivyo ndivyo nimepoteza. Ume snipe wa na nini, Cindy? Na money gun. Kuna kitu ume snipe wa nayo hapo. Ni money gun. Ni money gun? Imekupeleka mpaka 9,000. Iyo si ilikuwa hapo kitambo, ile times 3. Si ndio nimeshanga. Sasa nifanye nini? Ya, mina ogopa kupea president. Unaniheshimu kama mama, tuende nalo. Siwezi patia president, guys. Umenihurumia. Wow! Kuna mtu amekuja. Tap, guys. Hey, nimerudi moral kidogo. Tap the screen, tap. Tap, at it's in the question. Tap the screen, tap. Tap. Aki. Tap, send roses. Guys, taps and roses, tap, my people. Send roses, taps and roses. Tap Best TV, karibu. Taps and roses, guys. Tap. Send roses. Guys, taps and roses. So thank you so much, guys, for viewing this video. Thank you for watching to the end. Make sure you like, share, comment, subscribe, and put on the notification bell so you don't miss any time I post a new video. Thank you so much, and I'm going to see you on my next video. Goodbye.